Hello guys, welcome to Affable Talks TV. I'm your host, the host master. Welcome to my channel. Leo ni ile siku moto sana nimewaletea mtu mchangamfu, a comedian. Nimekuwa nikimtafuta, nimekuwa nikimfollow hapo TikTok na naona he is doing well. Nataka kuja tuambie the story of life. Pali imemfikisha and what's more he got for us. So welcome my guy. Aye. Go there. So, let me do what I always do. Yeah, karibu. Asante. Kwenye Affable Talks TV. Tambie. Tambie unaitwa nani? Manyatos Mchokos Comedian. Ah, Manyatos Mchokos Comedian. Ndekwegia hagumuno. So, where are you from? From Kirinyaga County. Kirinyaga County. So, when did you start doing this comedy? Juzi tu. Juzi si kungapi zimepita hivyo? Nika mwaka moja inaisha. Mwaka moja inaisha. So, mbona ulichoose kutumia jina Manyatos Mchokos? Nivanya ninifikiria ni jina nitatafuta. Nikaona nitafuta hiyo tu. Hiyo ikakukapcha ukona. Manyatos Mchokos eh? So ukianzia hii comedy ni challenge gani zilikupata? Challenge? Nilipitia challenge mingi sana. Ya kwanza? Ya kwanza si kuwa na simu. Ukuwa na simu? Sana niko na simu. Ya pili nikienda kushoot watu wananifukuza. Ati wananiambia mimi ni mwizi. Hai ni mwizi. Napiga picha ati sambaza news. Hiyo time ulikuwa unafanyia huko kwa kichaka Gisagi. Gisagi. Ibajani. Ingine kuna ingine kama gani? Hakuna ingine. So na how ulikama paje ulisolve aje ulitatua hizo mashida aje? Hizo mashida ulitatua aje? Hizo mashida. Hivyo tu. Nipo tu kungangana tu. Yeah, kungangana. Na sasa tunaona imekuja, nikaona umefika already 10k followers pale TikTok. So which challenges yenyewe unapitia sahi? Sahi challenge ninapitia ni ngumu sana. Ukiambia mtu akufollow, hata kufollow. So unaona unaachana na yeye tu. Anaona ushafika. Anaona tafuta na anakuambia umpatie ka kitu ama? Tunalipo. Unalipwa na ili ifike hapo na wakikataa wanakataa, but nini it keeps you going doing it? Nina kufanyanga uendere, nina nifanyanga niendere ili nijulikane. Ni what keep you? Ni talent, ni hobby, ama ni vile acquire hii kitu? Ni talent. So the talent keeps you going. Okay, na sahi tunaona venye economy inaka, the government inakuaffect aje kwa hii comedy yako? Hii government hawana shinda. Hata tukisema the financial bill. Financial bill lazima. Zimeikata huko ishie. Okay, na unaweza ambia aje youths pale mwenye anafanya comedy ameanza kitu na anafeel ku give up, nitamwambia aje? Mimi nitamwambia akitaka kufauru kama mimi anione, nitamsaidia. Na bumpatie bali sasa anaweza kufollow huko TikTok, YouTube, Facebook hizo. Mimi utanifollow TikTok Manyatos Mchokos Comedian na Facebook Manyatos Mchokos Comedian. Huko ndo utanipata. Wow. That was amazing with Manyatos Mchokos Comedian. This was Affable Talks TV with your host, the host master, Affable Kench. Subscribe to our channel, comment, like, because always we bring you a rich thing. Thank you.